Muungano wa wazazi nchini sasa unatishia kufanya maandamano kupinga hatua ya shule za upili kuwalazimisha wazazi kununua sare za shule kwenye maduka fulani, ukidai kuwa ni ghali mno. Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo Nicholas Mayo, kuna haja ya wazazi kuruhusiwa kununua sare za shule wanakotaka ili mradi zitimize mahitaji ya shule. Ni hatua ambayo imezua mjadala miongoni mwa wadau wa elimu. Ndiyo hali inayoshuhudiwa katika baadhi ya maduka ya kuuzia sare katika kaunti za Nairobi, Kiambu na Kisii. Wazazi wakiwa katika pilka ya kununua sare za wanafunzi wanaorejea shuleni, na haswa wale wa kidato cha kwanza wanaotarajia kujiunga na shule za upili mwezi Mei. Lakini ni swala la kununua sare katika maduka maalumu yaliyoratibiwa na shule hizo ambalo linazua tumbo joto miongoni mwa wazazi. Times it is a bit expensive when it becomes you shop from one shop. Maduka zingine ambayo siko karibu na sisi, bei yao ni chini, lakini tunaambiwa ni lazima uende kwa duka fulani. Shukuru vile shule imetutuma mahali ambapo tumeweza kwenda tukapata vitu vyote at the same time, badala ya kuenda duka moja hadi nyingine tukitafuta. Kulingana na muungano wa wazazi, wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika baadhi ya shule nchini watalazimika kutumia zaidi ya shilingi 20,000 kununua sare za shule, hali ambayo wanasema itakuwa ngumu kwa wazazi wengi. The government might not be able to decide to set up a price for uniforms, but can give guidelines. Because a school that is near Muthaiga and a school that is in Kibera, they might not afford the same uniform prices. Kwa upande wao, wauzaji sare ambao hupata kandarasi kutoka kwa shule hizo wanasema kuwa bei ya bidhaa hizo hutegemea na ubora wake. Yesi hi wasasi wakubali uniform ni kufaa kitu na nguo zinafanana, na kufanana inamaanisha quality na shade. So ndio maana wameambiwa wametumwa mahali particular kwa sababu ya uniformity. Mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za upili Indimuli Kahi amewahimiza walimu kufuata mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu kuhusu swala hilo. Mimi nimewaeleza kama mwenyekiti kuwa turudi nyumbani, tuangalie zile barua zetu za kuita wanafunzi kuja form 1. Waziangalie tena waone ni nini kile ambacho tumeweka pale ambacho kitazuia mtoto kuja shuleni. Kwa sababu sheria ya kufuata iko pale, tuitumie. Ni mwito ambao wazazi wanataraji utazingatiwa ili kuwarahisishia mzigo. Tayari Mamlaka ya Ushindani imeandikia Wizara ya Elimu kutoa mwelekeo kuhusiana na hali hii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.